mkuu wa mkoa, ndugu katibu tawala wa mkoa, wakuu wa wilaya wenzangu, wajumbe wa kamati ya ulinzi wa salama mkoa, makatibu tawala wa wilaya, pamoja na wote mlioko hapa, kwanza nitumie nafasi hii mheshimiwa mkuu wa mkoa nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ananiamini kwa mara ya pili mwaka jana 2023 tarehe 6 ya mwezi wa 6 aliniteua kuwa katibu tawala wa wilaya ya Mafia, na tarehe 2 ya mwezi wa 9 ameweza kuniteua tena kuwa mkuu wa wilaya ya Ludewa. Naomba nitoe shukrani zangu za dhati sana kwake kwa kunifanyia maajabu kama haya. Lakini pili, naomba nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa bibi yangu ambaye aliwajibika kunilea ikiwa nimepoteza wazazi wangu wote wawili tangu mtoto, na akanisomesha na akanifikisha leo hii. Naamini huko kijini kwetu Msimbati anajivunia ya kwamba yule mjukuu aliachiwa na mtoto wake leo hii anasimama kama mkuu wa wilaya, ni jambo kubwa sana kwake. Kwa hiyo shukrani zangu ziende kwa bibi yangu kwa kiwango ambacho hakielezeki, maana ndiye aliyeokoa maisha yangu na ndiye aliyenilea kufikia level hii. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sitakuwa na mengi sana ya kuzungumza baada ya shukrani zangu hizo. Sitaji kusema kwamba ninaomba ushirikiano, kwa sababu ushirikiano nimeanza kuona tangu nilipoteuliwa kuhusu mkoa kuja kutumikia mkoa huu wa Njombe. Nimepigiwa simu na viongozi wengi kutoka mkoa wa Njombe wanaohusika na wilaya ya Ludewa na wasiohusika na wilaya ya Ludewa. Hiyo imenipatia picha ya kwamba mkoa wa Njombe ni kitu kimoja, kama una uwezo kutafutwa na kupongezwa na viongozi wanaohusika na wilaya nyingine, lakini wewe unahusika na wilaya ya Ludewa kwa kweli inaonyesha kabisa kwamba mkoa uko kitu kimoja. Lakini mimi chimbuko langu ni utumishi wa serikali. Kuna jambo kubwa ambalo nimejifunza kupitia utumishi, ya kwamba utumishi ni umisionari. Unapopangiwa kwenda kuitumikia injili, basi lazima ifike. Leo hii naenda wilaya ya Ludewa kama mkuu wa wilaya, lakini katibu tawala wa wilaya ya Ludewa ndiye katibu tawala wa wilaya ambaye mimi alinikabidhi kituo cha Mafia Mr. Sandage. Lakini pia maisha yangu ya nyuma kabla ya uteuzi huu yangekuwa yana makonakona mengi, leo hii ningejisikia vibaya kuingia mkoa wa Njombe. Hapa yawezekana 40% ya walioko humu ndani nimepitia kwenye mikono yao na malezi yao. Hata wengine nilipofika hapa, ha, kumbe ni wewe, ikiwemo hata Madam Judika ambaye ni rasi, dada yangu Kisa akiwa Korogwe, na wengine wengi wako hapa. Kwa hiyo imenipa somo kubwa sana, imeleta tafsiri ya kwamba maisha yangu ya nyuma yamenifanya niingie mkoa wa Njombe na wilaya ya Ludewa bila wasiwasi namna ambavyo niliishi na wenzangu. Kwa hiyo naomba mniombee nisije kuwa bamia nikaribikia ukubwani. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi ni muumini sana wa creativity, lakini nimekabidhiwa ilani ya chama ina miongozo na mahitaji ya chama. Nitaenda kutekeleza yale ambayo mheshimiwa rais anahitaji ayaone katika wilaya ya Ludewa yanafanikiwa, pamoja na Chama cha Mapinduzi katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2025. Lakini pia kwa nafasi yangu ndani ya wilaya, ninaamini yapo ambayo nitayabuni na nitafikiria ya kuweza kuyafanya ili maendeleo yaweze kupatikana na mheshimiwa rais aone ya kwamba yule niliyemteua kuna jambo ameenda kuongeza kwenye hiyo wilaya. Lakini nikushukuru tena wewe mkuu, umekuwa mwalimu wangu wa kimaisha kabla ya nafasi hii. On off record, mara nyingi kufika forum mbalimbali tulizokutana, mimi Olivanus Paul Thomas, na hapa kwamba
Nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.